Safi kabisa bwana. Sasa nipo Mavueni hapa mimi. Hii ni sehemu sahihi sana kwa wale wakazi wa Mavueni, kwa mzee wa mbua kuja kufanya shopping. Hii ni sehemu yangu ya kutulia tu nikiwa sipo kanisani. Mwingine kama sasa hii video hapa mtu wa Mungu, hapa hivi ni German live from German. Live from German. Kama utakuwa hujacheza mbali sana na World Evangelism TV, unaona kabisa matukio ambayo yanaendelea sasa hapa hivi. Alikuwa anajaribu kuelezea, alikuwa anajaribu ku, especially hapa ni alikuwa anazungumza kama na wamama ama na wazazi wale ambao wana watoto. Unaona bwana, sasa ndipo akaweza kumchukua huyo kijana akamchukulia kama mfano. Unaona bwana kwamba pale ambapo unapojifungua ama unapobarikiwa na mtoto, lazima kwanza umtengenezee foundation nzuri, kama kumtolea sacrifice, kumtolea sadaka. Usimwache tu akuwe boxi mpaka amekuwa mtu mzima, anakuwa boxi. Ndio matatizo mengi yanakuja kutokea sasa hivi kwa wazazi wengi, kwa sababu wanaachaga watoto mpaka wana grow, wanakuwa wakubwa, alafu wanashindwa kuwatolea sacrifice. Mwisho siku wanakuwa boxi, wanakuwa walevi, wanakuwa yani mambo mengi sana. Na imani wa Mungu kama kwa hili hapa, na imani tupo pamoja, kwa sababu kama umekuwa ukifuatilia sana mafundisho ya Ezekiel, unakuwa unajua sana anapozungumzia kuhusiana na kutoa sacrifice ya watoto ama kutoa sacrifice ya mtoto wako. Unaona bwana, usimngoje tu mpaka awe mkubwa ndipo sasa uweze kufanyaje. Huo labda ameshikwa na matatizo, ndo unahangaika kanisa hili, unahangaika kwa madaktari, unahangaika labda kumsomesha, kufanya nini, mwisho siku anakuja kuwa box. So alikuwa anatoa mfano, alikuwa anatoa example ya huyo mtoto, hapo ndipo sasa akaweza kumuita. Na kumbuka kwamba kwa habari ambazo zipo chini ya maji ni kwamba huyu mtoto hata pale Pastor Ezekiel wakati alipofika German pale, alikuwepo miongoni mwa wale ambao waliokuja kumpokea. That's why amemtumia kama mfano, mtu wa Mungu. Unaona bwana, sasa moja kwa moja hiyo ni German pale, tunajua kabisa crusade litaenda vizuri sana. Actually sio crusade kubwa sana. Ni kama wako kwenye hall fulani hivi. Nikumbuka kwamba kama jana ulifuatilia sana kwamba hii hall alisema ni ya serikali, yani ni ya government, ni building ama ni property ambayo ni ya government. Wamewapea tu sehemu ya kufanya mkutano wao, na ni mkutano mkubwa sana, mtu wa Mungu. Huwezi tutoka hivi tunakwenda German na kufanya jambo kubwa kama hilo, mtu wa Mungu. Kama huniamini, jaribu hata wewe mwenyewe. Kama huna hiyo imani, kama huna hiyo nyota, huwezi kufanya kitu kama hicho. Tumeona tu mabishop ambao wamefanikiwa kwa ukubwa sana kuhusiana na swala zima la crusade kama hili, ni kama bishop Owori, nani, Prophet Owori na Nganga pia alifanikiwa juzi juzi hapa, pia alikuwa ameenda majuu kule na mambo mengine kama hayo. Na sasa tunaona Ezekiel Odero pia ameweza kufanikisha kwa namna moja mengi. Na kumbuka sio hili tu, ashaenda hapa pia Australia, ashaenda, ashafanya makusudi mengi mengi. Unaona bwana, so ameweza yeye kufanikiwa kwa ukubwa baito wa kiroho. So ni namna gani kwamba ana nyota, ni namna gani kwamba ana ile star. Unaona mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mimi nakuombea tu popote pale ulipo pia wewe upate nyota. Unaona, upewe tu nyota, upate tu nyota. Manake ukipata nyota, kila kitu kinaenda sawa. Na sisi tunajua baba yetu wa kiroho na Mungu wetu ambao tunamuamini, hatumtetei mtu sisi. Sisi tunatetea altar yetu. Na Mungu wetu vile tunavyomuamini, tunajua ataenda kutenda. Kama vile baba yetu wa kiroho alivyopewa star, alivyopewa nyota, na sisi pia tuna imani tutaipata, tuta explore in the name of Jesus. Unaona bwana. Sasa mtu wa Mungu, hiyo ndio habari ambayo nimeona nikupashe sasa hivi. Vile vile tena tunafuatilia matukio mengine kwa ukaribu zaidi. Yaani sisi tupo kangangari kabisa kuhakikisha kwamba kuna tukio lolote ambalo litakuwa linakupita ndani na nje ya Kenya ambalo tu linahusiana na New Life, matelevangelist wengine. Unaona bwana, sio New Life tu peke yake. Inaweza kuwa labda ni bishop wengine wamezungumza kitu ambacho kinagusa jamii moja kwa moja. Sisi kazi yetu ndio hiyo. Alafu mwisho kabisa, nashukuru kwa wale ambao bado wanazidi kushow love, wale ambao wanazidi kushow support. Sisi ndio tunapeleka injili kimataifa, bila kumsahau kule Tanzania pia anaitwa Rafael kule kutoka maeneo ya Himo branch, anafanya mambo makubwa sana. Tunao mambo ambayo anayafanya, sio mambo madogo. Na wale wengineo wote wa New Life ambao bado hatujawa mention ama bado ambao hatujapata nafasi ya kuwapata ama hatujapata nafasi ya kuwafikia, pia tunaomba tu hivyo hivyo, tunazidi tu kuombea, tunazidi kuweka kwa maombi pia, hata au siku moja nafasi itatokea. Au sio bwana, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Live from Mavueni, nimekwambia niko hapa Mavueni, hapa ni mkabala tu na Mavueni kwa mzee wa mbua, opposite ukio barabara kwenda kanisani. Kanisani sio mbali, ni watu wachache tu utakuosha fika kanisani. Sasa kama hatupo kanisani, tunatuliaga, hii ndio maeneo yetu ya kujidai, maeneo yetu ya kutulia hapa. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Bye for now, God bless you, take care, shalom, I love you so much. German, German, German. Mambo ni makubwa kule yanatokea. Asante.